Hello. Akivo, tulia, tulia mwanangu, tulia. Msichana wakuja, najua taka nyumba yako, msichana wakuja. Kisi niko nayo hapa. Msichana wakuja, tulia. Kevin, nimekwambia tulia, tulia, dada wakuja. Nyumba najua nimekuomba lakini tulia. Sawa? Haya. Wewe, umeniweka sana wewe, umeniweka sana. Baby girl, the one and only. Nimekuwa fit labda wewe. Unakuja na bag? Yes, nimekuja sleepover. Hapa leo umesema ni siku tatu leo. Oh babe. Ai leo na leo na umefika ma. Tutuende ma. Sawa, sawa, sawa. Wewe utaangalia tu, si nitakuwekea. Haya, twende tuachane na wewe. I'm going to pay for it. Na mimi ni dependent, simtegemei sawa. Huyu jamaa kuna dhao tatu zangu. Yaani juzi nikakuletea na Nigeria, yule mrefu. Tena nikakuletea kale kakaroka soti. Alafu unasema sijui. Jennifer amekuja huko mara ngapi? Mara 4. Alafu unaniambia ni home bila pesa. Nipende uzangu. Asubuhi nikamletea wa Idhira. Nilimtoa Idhurai. Nipende tena nilimletea Jennifer. Nikamtoa da huko, Idhurai tena. Sasa unaniambia nipende uzangu. Nende. Nipende uzangu. Nende. Nipende uzangu. Nende. Why is there any nanny? Why is there any nanny?